kama unaandika, usipende kulaumu watu. Kama utalaumu, tumia njia nzuri ya upole ya kusaidia na kumjenga. Usipende kumlaumu mtu au usipende kulaumu watu. Kama utalaumu, tumia njia nzuri ya upole ya kusaidia na kumjenga. Kuna watu wanapenda kulaumu baadhi ya vitu, wanapenda kulaumu baadhi ya mambo. Lakini wanasema kwamba kanuni ya kuishi na watu vizuri inasema usiwe na tabia ya kulaumu watu. Na kama utalaumu, tumia lugha nzuri. Tumia lugha ambayo saa zingine usimkwaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudia kwa wale ambao wanaandika. Ya kwanza anasema uwe na tabia ya kupenda watu kwa moyo wote. Hali kadhalika nawe watakupenda. Uwe na tabia ya kupenda watu kwa moyo wote, hali kadhalika nawe watakupenda. Kanuni ya pili inasema heshimu kila mtu, kila mtu umone ni wa thamani na wa maana. Ya tatu, usidharau mtu yoyote kutokana na hali yake, akiwa masikini, hajasoma au hana cheo. Nyingine, uwe mtu wa furaha. Ya nne, uwe mtu wa furaha na tabasamu unapokutana na watu. Ya tano, unasema uwe mcheshi na mtu ambaye watu wanafurahi kuwa na wewe. Tulishafika ya sita, anasema usipende kulaumu watu. Kama utalaumu, tumia njia nzuri ya upole ya kusaidia na kujenga. Kanuni ya saba, usiwe msengenyaji na usimseme mtu vibaya. Tunajua kusengenya ni namna ambavyo unamsema mtu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama utakuwa unamsemea mtu kwa mazuri ni usengenyaji. Usengenyaji ni namna ambavyo unamzungumza mtu vibaya, kwamba yule yuko hivi. Kwa kusengenya, anasema usiwe msengenyaji na usimseme mtu vibaya. Hiyo ni kanuni namba 7. Kanuni namba 8, usipende kugombeza na kutukana au kutoa matusi kwa watu. Usipende kugombeza, kutukana au kutoa matusi kwa watu. Kuna watu wanapenda kutukana, kuna watu wanapenda kutumia lugha za kugombeza. Kanuni ya kuishi na watu vizuri anasema kwamba usiwe na tabia ile ya kugombeza. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kugombeza au kutukana au kutoa matusi kwa watu. Kanuni namba 8. Kanuni namba 9, shukuru kwa kila jambo jema litakapotendeka kwa kusema asante au shukurani. Kuna mtu anaweza akakutendea kitu, anasema shukuru kwa kila jambo. Uwe na tabia ya kusema neno asante. Mtu akikupa kitu sema asante. Akikutendea jambo fulani sema asante. Hiyo ni kanuni namba